Haya, tuanze kwa pamoja ufahamu. Ulimwengu mzima ulisimama ghafla na shughuli za kawaida zikakwama katika mataifa yote duniani. Walimwengu walipata kibarua kigumu mno huku shughuli za uchukuzi wa kimataifa zikitatizika kwa njia zisizokubalika. Ikumbukwe pia kuwa masomo yalitatizika pakubwa huku viwango vyote vya shule vikifungwa. Vituo vya afya navyo vilifurika kwa msongamano mkubwa wa watu huku wahudumu wa afya wakilemewa na idadi kubwa ya wagonjwa. Wahudumu hao walijipata kwenye wadi na vyumba vya wagonjwa mahututi na wengine wengi walifariki. Wengineo walikosa nafasi ya matibabu au ya kulazwa katika hospitali wanazohudumu. Uchumi uliathirika pakubwa. Watu wengi walipoteza kazi zao. Wengine walitumwa nyumbani kwa likizo bila malipo na wengine walikatwa mishahara kwa asilimia kubwa. Biashara nazo hazikusazwa na ugonjwa ili kwani nyingi zilifungwa wengine wakipata hasara chungu nzima. Benki zilijipata kwa njia panda kwa wateja kushindwa kulipa mikopo. Usisahau kuwa maelfu ya watu walipoteza maisha yao huku wengine wengi wakiendelea kukabiliana na makali ya ugonjwa wa COVID-19 ambayo kwa sasa ni uhakika kuwa umejua kuwa ndio ninaozungumzia. Kenya, kama mataifa mengine ulimwenguni inaendelea kukabiliana na janga hili. Miongoni mwa dalili za mapema za maambukizi ya ugonjwa hili ni kukohoa, kushindwa kupumua au ugumu wa kupumua, joto jingi au baridi kali mwilini, maumivu ya misuli au mwili, kutapika au kuendesha, kupoteza hisia za kuona na kunusa miongoni mwa mengine. Yeyote anayeonyesha dalili hizi anashauriwa kujitenga na kwenda hospitalini mara moja. Ni muhimu kujilinda dhidi ya virusi hivi. Vaa barakoa wakati unapoenda kwenye watu. Kumbuka kuosha mikono yako kwa maji yanayotiririka na sabuni au kutakasa. Epuka mikusanyiko ya watu na uzingatie umbali wa mita moja unapokumbana na watu. Kaa nyumbani kama inawezekana. Wenye magonjwa mengine kama shinikizo ya damu, ukimwi, saratani, kisukari miongoni na pia watu wa umri wa juu wanashauriwa na wataalamu wa afya wawe makini zaidi kwani wamo hatarini zaidi. Hebu tugeukie mikakati mbalimbali iliyowekwa na serikali ya Kenya tangu kuripotiwa kisa cha kwanza nchini. Serikali ilitangaza kufungwa kwa shule. Kando na kufungwa huko, kafyu ya saa moja usiku hadi saa 11 asubuhi iliwekwa hapo awali. Hatua iliyolegezwa baadaye, kufungwa kwa uchukuzi wa kimataifa ulitangazwa huku uchukuzi mjini ukidhibitiwa kwa kupunguzwa kwa idadi ya watu wenye uchukuzi wa umma. Mikusanyiko ya watu ilipigwa marufuku nazo kanisa zikafungwa japo kwa muda. Idadi ya watu katika harusi na mazishi ilipunguzwa mno. Maeneo ya burudani pia yalifungwa.
kwa muda, nayo maeneo ya mahabadini yalifungwa miongoni mwa mitakati mingine. Baada ya miezi kadhaa, makali ya janga hili tandavu yalizidi kuwakumba Wakenya, huku kufungwa kwa nchi kukiendelea kuathiri shughuli ya kawaida za kujikimu. Serikali iliweka mikakati ya kuinua uchumi. Wakenya wa viwango vya chini walitumiwa pesa za kujikimu, huku wafanyabiashara wadogo wakiinuliwa kwa mikopo. Serikali pia ilizuia benki kuzungumza na madeni wao na kuwasongezea nyakati za kulipa. Ikumbukwe pia serikali ilipunguza ushuru kwa Wakenya wenye kipato cha chini. Serikali pia ililazimika kulegeza mikakati kadhaa ili kuwapa Wakenya nafasi ya kujitumia. Saa za kafyu zilipunguzwa, huku uchukuzi wa kitaifa na kimataifa ukifunguliwa upya. Shule pia zilianza kufunguliwa japo kwa watahiniwa. Wamiliki wa maeneo ya burudani walinufaika na kufunguliwa kwa maeneo hayo. Viongozi wa kidini na wafuasi wao walikuwa na kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali kuwafungulia maeneo ya kuabudu. Wakenya wanaendelea kuhimiza kufuata kanuni za Wizara ya Afya dhidi ya COVID-19. Hii inaendelea huku Wakenya wakilaumiwa kwa kutovaa barakoa, kuendelea kutangamana katika mikutano ya kisiasa, kutoosha wala kutakasa mikono, kutozingatia saa za kafyu miongoni mwa mengine. Ulimwengu unaendelea mchakato wa kutafiti na kutafuta chanjo ya korona, huku baadhi ya mataifa wakitangaza kupiga hatua kubwa na kwamba tutakwamuliwa hivi karibuni. Kujilinda kunabaki kuwa chanjo kuu. Ndiyo, naam, vizuri. Maswali: nini kilisababisha ulimwengu kusimama ghafla? Ugonjwa wa COVID-19 na makali yake. Eleza kinaya kinachojitokeza kwa COVID-19 na wahudumu wa afya. Wahudumu wa afya walikosa nafasi ya matibabu au nafasi ya kulazwa katika hospitali wanazohudumu wenyewe. COVID-19 imesababisha madhara mengi ya kiuchumi. Thibitisha ukweli wa kauli hii kwa hoja tatu. Watu wengi walipoteza kazi zao. Vizuri, watu wengine kutumwa kwa likizo bila malipo. Wengine wanakatwa mishahara kwa asilimia kubwa. Biashara nyingi zimefungwa na watu wamepata hasara chungu nzima. Benki kuathirika kwa wateja kushindwa kulipa mikopo. Swali la da. Taja dalili zozote mbili za maambukizi ya virusi vya korona. Kukohoa, kushindwa kupumua au ugumu wa kupumua, maumivu ya misuli na mwili, kutapika au kuendesha, kupoteza hisia za kuonja na kugusa. Kwa nini hujasema joto jingi au baridi kali mwilini? Joto jingi au baridi kali mwilini.
Washera, usiandike, usichoke. Eleza matendo. Eleza matendo matatu kulingana na kifungu hiki ambayo yanamweka mtu kwenye hatari ya maambukizi ya ugonjwa huu. Kutoka barakoa. Kuambia uvivu ndio umetufikisha hapo, uvivu. Endelea tu kutovaa barakoa kila wakati unapoenda kwenye watu, kutosha mikono yako kwa maji yanayotiririka na sabuni au kuitakasa, kwenda kwenye mikusanyiko ya watu, kutozingatia umbali wa mita moja unapokumbana na watu. Kwa mikakati minene iliyowekwa na serikali ya Kenya kukabiliana na virusi hivi. Serikali ilitangaza kufungwa kwa shule moja usiku hadi saa 11 asubuhi iliwekwa hapo awali. Kufungwa kwa uchukuzi wa kimataifa ulitangazwa. Kudhibitiwa kwa uchunguzi nchini kwa kupunguzwa kwa idadi ya watu kwenye uchukuzi wa umma. Mikusanyiko ya watu ilipigwa marufuku. Kanisa kufungwa japo kwa muda. Idadi ya watu katika harusi na mazishi kupunguzwa mno. Maeneo ya burudani pia ilifungwa kwa muda. Swali la ga. Serikali ya Kenya ililegeza mikakati yake vipi? Kwa hivyo serikali hii kwanza, saa za curfew zilifanya nini? Zilipunguzwa. Kisha pili, uchukuzi wa kitaifa na mataifa ulifunguliwa upya. Shule pia zilianza kufunguliwa papo kwa tainiwa, kufunguliwa kwa maeneo ya burudani. Maeneo ya kuabudu yalifunguliwa japo kwa masharti ya kiafya. Swali la ha. Eleza maana ya maneno yafuatayo jinsi yalivyotumika kifunguni. Kafyu, amri ya kutoka nje nyakati fulani kama vile usiku hadi asubuhi. Mchakato, hatua za kufuata wakati wa kufanya jambo.